Niliamka asubuhi ya jana Friday, nikakuta hakuna ng'ombe zangu mbili. Kuangalia hivi niliona ni kweli hizo ng'ombe sio ati zilikuwa zimetoka zikaenda kwa neighbor, ni kuibiwa. Juu hao watu nilipata wametengeneza ama wamekata fence yangu mara mbili, alafu wameingia kwa boma ya ng'ombe, na nikapata ni kweli sina ng'ombe na hakuna ng'ombe. Kwa hivyo naweza omba ofisa wa security hapa watusaidie sana sana. Juu sasa hata nasikia ni kama sitaweka ng'ombe tena. Niliripoti asubuhi, hakuna kitu actually nilikuwa nimejitayarisha kwenda kazi na si kwenda kazi siku hiyo. Nikaenda police station ya Muruka nikaripot, wakaniambia wanashughulika, watapiga signal kote, na bado ninafikiria pengine wananishughulikia. Hizi ng'ombe zangu zilikuwa zinanisaidia sana. Kwa siku nilikuwa nakamua lita 15, juu kuna moja ilikuwa karibu ikate maziwa, ilikuwa karibu kuzaa, kwa hivyo hiyo ilikuwa inatoka maziwa kidogo. Kwa hivyo ilikuwa kitu 15 liters per day. Ndio. Na ni ng'ombe kubwa zilikuwa ziko ni refu kama ni taller than me. Na tena watu shughulikie sana. Juu hapa tutateseka sana. Ile shida imetukambilia katika kijiji hiki cha Mugesha na Rosa Blockation, Ngararia Ward, ni wizi wa mifugo. Hasa kusema ukweli, tumehangaishwa na wezi kabisa. Kutoka tarehe 6 mwezi huu, mimi niliamuka asubuhi kuenda kuangalia kwa boma la ng'ombe ili tukamue. Tukakuta ng'ombe wetu yule mzuri kabisa ameshachukuliwa na wezi. Hasa tungeuliza serikali iwe ikiingilia haya mambo, kwa maana ng'ombe huyo alichukuliwa akapitishwa kwa shamba na gari lilikuwa limewekwa kwa barabara. Tuliona magurudumu ya gari pahali ilipochukulia ng'ombe wetu. Hasa tungeomba serikali ifanye bidii ili kuwe na night patrols kutoka kwa station zote za police, ili tuone kama hawa wezi wanaweza shikwa, kwa maana ikiwa mtu kama mimi sifanyi kazi, mimi ni mkulima, nategemea ng'ombe na vile vile vitu kama avocado na kahawa. Na sasa ng'ombe hasa ndio wanatusaidia kabisa. Sasa ukikuta ng'ombe wako ambao unakamua lita 20 ameshachukuliwa, hii ni hasara kubwa. Tuwaomba serikali ifa. Hasa sio hapa kwangu pekee. Upande wa Muruka kumeimbiwa ng'ombe wawili, kuna wakulima wawili, mmoja aliimbiwa ng'ombe wawili, hata huyo mwingine juzi aliimbiwa ng'ombe wawili, naye pia anahangaika, kwa maana hata maziwa sasa ni kutafuta pahali atanunua, na alikuwa anategemea ng'ombe hawa. Na mkiripoti labda kwa polisi, ni vituo vipi vya polisi ambavyo viko karibu na mkiripoti? Tukikabiliwa na mambo haya tunafanya ripoti kwa police station zile ziko karibu nasi, na tumeshafanya hivyo. Unapewa OB namba, lakini hatujaona bidii ile hawa askari wamesafanya. Tungali tunahangaika tu, tukitegemea serikali iingilie hayo mambo ili tuone kama tunaweza saidika. Nilikuwa mwalimu wa Mugesha Primary School kwa miaka 36. Sasa baada ya kustafu
mwaka wa 2019 nikaonelea nijege boma na nikanunua ng'ombe wawili huko Githunguri, ng'ombe ambao nilikuwa natarajia ati watani support. Lakini sasa kukiwa Saturday tarehe 6 kuja kukamua ng'ombe ambaye tulikuwa tunamkamua maziwa kama lita 19 hivi, tukakuta ng'ombe hayuko. Mimi nilihangaika kwa sababu nafikiria wale ambao nimeshafunza ndio wanataka kunisubulia. Sasa sijui nifanye nini, na hao ng'ombe ndio walikuwa na tegemeo langu mimi na mume wangu hata tuendelee na maisha. Lakini Mungu ambaye tuaomba, nadhani ataendelea kuwaona hao watu wanirudishia huyo ng'ombe kwa sababu namtamani sana. Kwa vyombo, kwa wito ule nataka kuambia watu ni ile serikali inatutekeleza mambo yetu, waangalie sana kwa sababu hao watu wanatusubua sana, tabadhalini. Ningeomba kwa sababu serikali inasema ikifika saa 4 ya usiku kila mtu awe nyumbani. Nasi ningeomba hao maskari wetu wao wanafanya patrol. No, akipata ngari yeyote ama mtu yeyote anatembea na ng'ombe kwa barabara, huyo mtu anafaa hiyo ng'ombe asikwe naye, iwekwe ndani, naye awekwe ndani na aseme ameitoa wapi. Yule mtu ambaye atapatwa na ng'ombe ya kibeba usiku kwa ngari, hata yeye awekwe ndani, ili tuone kama tutaweza saidia hawa watu wetu, kwa sababu wako na shinda ambaye, na ile shinda wako naye wanaishi kama wakibisi, watu ambaye sio mahali kwao, wanaishi mahali kwengine. Na ningeomba kwa sababu sisi hatutaki kuchukua mikono sheria mikononi, ningeomba OCPD Kandara, tafadhali amuka, kasi yako inaonekana inalegea mahali. Amuka, fanya kazi ili hii maneno ya wisi wa ng'ombe ikome kabisa na iishe katika eneo la Ngararia na eneo la Muruka.